baby. Ah, baby, na my cutie, cutie. Land on my six pack. Nini, wacha kupanua, panua. Nini? Gani sasa tena? Nini meape? Naona macho yangu ama... Yani wewe, ukosangi kuona makosa kwa mtu. Nimekuja hapa niko na furaha, nimejazwa na jadhba ya furaha. Jadhba. Jadhba imekujaza. Juu unajua pale umetoka ndio imekujaza. Ndio unaita tochi na nini na. Juu jadhba imekujaza. Nini? Hizi ni lipstick. Hizi ni lipstick. Ninaona mimi na macho yangu. Nini? Lipstick gani? Aunde gani? Siku hii ni wewe ndio nimetoka hapa nikakwambia tumepata new contract kwa new company. Si ndio nimekuambia? Nilikuambia masiku kuambia. Hii kitu ninaona. Hapana, nilikuambia masiku. Uliniambia hii kitu ninaona. Nani? Ndio hiyo. Sasa nikikwambia nimepata contract. Si ungeniuliza hata contract imeenda aje? New company imekuwa namna gani? Alafu nikuambie. Wewe usimtu akikuja kwa nyumba si unaanza na salamu. New company na lipstick. Si ndio nataka kukuambia. Hiyo si lipstick. Hii ni lipstick. Hiyo si lipstick. Na hata ninaona huu mtu alikuwa anakupea mara mingi. Hii hata si mara moja. Wacha kunishika hiyo. Angalia lipstick. Angalia lipstick. Hiyo si lipstick. Si unisikize. Kwani mimi sijui kitu nasema. Nakuambia vizuri tumeenda kwa new company. That is what I said while I was living here. Unasikia? Sasa mimi nakuja hapa umenijanga na bogda. Kwa kampuni mpya tukiingia, tumewekewa kitu inaitwa stamp. Because I was a new ginene contractee today. Nikawekewa hii stamp hapa. Kumaanisha kesho nikienda, hii stamp ndio itanifanya niingie ndani bila kupelekwa kwa security check-up. Wacha nikuambie, uwezi nichanganya kichwa. Uwezi nichanganya ubongo. Hii ni lipstick. Angalia lipstick ya huyu dem. Alikupea mara moja, ukacheka. Akakurudia mara mbili, hata ninaona kwa akili yako. Ninaona vile ulikuwa na smile, vile ulikuwa na furahia. Ona. Queen, unatakanga namna gani? Hata kama mimi ndio nafanya mapenzi kila mahali. Kwani mimi siwezi choka? Si hata mimi ni binadamu. Unaweza choka? Wewe unaweza. Si wewe mimi ni binadamu pia. Wewe unaweza choka? Huh? Landlord ona. Ama unafikiria I was casted of stone? Mimi rubber stamp nimewekewa ya kale. Rubber stamp. Anaweka rubber stamp. Which rubber stamp in my life? In my entire life ni ya hii. Ona. Si unaona hata bado iko na. Kwanza kuzungusa itatoka yote. Kwanza Hata no, walikuwa wanataka kuniekea hapa kwa sababu. Lips ya huyu dem kwanza ni soft ona. Inateleza. Ona vile kanateleza. Nakwambia hata walikuwa wanataka kuniekea hapa kwa masharubu. Nikamwambia hapo naenda kuoga itatoka. Waniekee kwa nguo. Uweze nichangane. Sasa wacha nikuulize. Sasa msichana mweko na kilitimamu anaweka lipstick kwa koti yangu je nini? Najua ya mdomo umerapa. Ya mdomo umetoa juu unajua alifanya kila mahali ukavuta. Unaona hivyo vile hivyo ndio ulifanya lakini ukasahau ya koti. Ukasahau ya koti. Ona. Mimi unaona venye unabia vivi siku moja nitatoka kwa hii nyumba na nitakosa kurudi. Sasa kuna akagoma mara saba. Ndio nakwambia nitatoka kwa nyumba kwa hii nyumba siku moja nikose kurudi hapa. Ni 12 akikukisi. Unataka kunifukuza kwa hii nyumba? Wewe ataenda hata ni relax, nipumzike. Nitatoka siku moja utatamani sana. Enda tu nipumzike ni relax. Wewe unajua venye natembea hapa nimejikaza tu. Siwezi tembea na mali hapa hivi. Wasichana wananiita tu landlord. Sina amani. Lakini nimeamua kukaa na wewe kwa amani, wewe uone. Unakuja kuniambia mimi bibi yako unaniambia. Acha wasinirudi kwa kazi. Rudi. Rudi hata ya mtayari nimechoka. Rudi. Wacha kuni. Chukua vitu zako rudi. Enda kwa huyo msichana ako na mdomo soft anakukiss na unaitikia na amefanya mara saba mara 12. Ya mdomo unapanguza. Alafu unakuja hapa kuniambia nini? Wewe ni mwanaume mbaya. Sikutoshi. Mimi sikutoshi. Kwani uliniona unieke kwa hii nyumba nikuwe nalala